Castillo, avec Dr. Sanson et Idi Mabi, et le manager international Jaloux et la belle Halima. Si on a mis à Deani Kaza, ma si ouya mwezi timrumiza, gamanzo ni fanye voyani drisa, gamanzo ya je ya doni leza, eni wahangu na ni ubiri, yani julenda ziani kiri, banda mumini njo usibiri, watinae konjo mkiri. Yati rume mduleo bangu Tenda hambeza eleo mdu Nene ya jirongole ziseleo Yeka uja uja uneleza mapeso we Nijo pati wata nta Baola tajeshi gajeleza Zijo hata Manzani wania, timrumia, ya tumambia, jirongolea Tisi wadi wanezendia, bo wadunia, tijifugia, doto mlaia Mru, yati, rume mru leo bangu, tena hambeza eleo mru Nene ya jirongole ziseleo Yeka uja uja uneleza mapeso we Nijo kati wanta nta Baola kajeshi gajeleza Zijo hata Aleme wati uroshea Haini wabira angamtohu njia Masiki niko mitanga mia Wona homo huja na wambia Mru yati rume mru leo bangu Tuenda hambeza eleo mru Nene ya jirongole ziseleo Hambeza eleo mru Nene ya jirongole